بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ندوك زانجو إسلام وأفريكا مشاريكي لكاتنا ونوزنجونزيا لغة كسوهيلي دوني كوتا وطبعيتو كتوكا وزارة يوقف نميسي نميميني أيمن الأصر تشوكي كوتشا الأزهر نوطبهيني كو أنواني حكي زوازازي وويلي نندوغو ندوك زانجو إسلامو سفزوت نجيما نزاكا من زمونكم تكوفو مولا وبيوم ببيوتا أنا إسامة كتاب كتاب تشاكي كتكوفو وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. نمولا واكم ليزي يا امي امريشا كوى امسيمو ابودو ياتي الى ياتو نوزاز وويلي موتن دي ويما مجاواو اكيفيكيا وزي نايوكو كواكو اووت وويلي بس اسمو امبي حتى ولا اسوا كيني كيمي نسيما ناو كوى مسيمو وهشيما نوى انا مشيا باوى لا انينيكيفو كوى كوى هروما ناو سيمي مولا وانكم ليزي ورهيمو كما وليفيو نيليا اوتوتوني نانينا شهودية يا كوى هكونا مونغو مونغيني انا يستهيك كوى بديوى كوى حكي سيبو كوى منيزي مونغو تكوفو جي بكي اسي نام شريكا واكي نننا شهودية كوا بناويت محمد نمتومو ومنزو مونغ ايوي مولاويتو مجالية رهمنا اماني نعم باريكي يينا جمزاكي نعم صحابا وكووتي. ثم اما بعد دوكزانغو اسلامو كوا كيكو اسلامو ومكوجا كوا رسالة يا اسمهيفو انايا والنجانية watu tabia njema na kuwawekea misingi mizuri na kuwaongoza katika kila mwenendo ulionooka na kuyafanya maadili na ruwaza za hali ya juu kuwa ndio mfumo wa maisha unaodhibiti kipimo cha kuishi pamoja baina ya watu wote na uadilifu, huruma, upendo na utu, ambapo anasema Mwenyezi Mungu mtukufu: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. حقيقة من يزمونغو أنا أمريشا كفاني وادليفنا هساني نكوى بجماع نأنا كتازا وشافنا وأوفو نظلوما نأنا كوى إزيني إلين باتي كوكم بكيني. Na miongoni mwa alama za utukufu wa Uislamu ni kwamba wenyewe umeweka misingi na masharti na haki za kuwatendea wazazi wawili na ndugu, kwani wazazi wawili wana haki zaidi ya kuheshimiwa katika watu na kuwajali na kuwatunza. Na hii kama katika kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu: وَعَبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. مَعْبُدَيْنِ مُنِزِ مُنْغُ وَلَا إِمْسِمْ شِرِكِيشَ نَتُشَوْتَ نَعْفَنِيَنِ وَيَمَا وَزَازِ وَوِيدِ. كما بابيو أما أمريشا مُنِزِ مُنْغُ بتكوفو كم شكور يأي كوان هي مزاك نا كم باتانيشا كوا شكور وزازي وويلي نا كم شكور يأي كتوكان نفضل زاو na nafasi ya juu walionayo wazazi wawili. Na miongoni mwa aya hizo ni kauli yake Mwenyezi Mungu: anishkur li waliwalidaika, nishukuru mimi ni wazazi wako na wazazi wako. Na yeyote atakaye shukuru Mwenyezi Mungu mtukufu na akawa haja washukuru wazazi wake, basi hatakubaliwa Uislamu umenyanyua juu ya heshima ya wazazi wawili na kuamrisha watendewe wema na kuelelewa vyema
nakuwa nao kwa upole kutoka kwa Abdullah ibn Amr radhiallahu anhu. Anasema mtu mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamuomba izini ya kwenda kupigana jihadi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, je, wazazi wako wako hai? Akasema ndio. Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, basi kwa wao kabigana kabigane jihadi. Na mabinti wawili wa mtu mwema katika kisa cha Nabii Musa alayhi salam walikuwa ni mfano mzuri katika kumtendea wema na kumlea vyema baba yao, kwani baba yao alikuwa mtu mzima hajiwezi na hana uwezo wa kufanya kazi. Wao wawili wakawa wanafanya kazi badala ya baba yao bila ya kunungunika au kuchoshwa. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, walamma warada maa Madyana wajada alayhi ummatan min an-nas yasquna wa wajada min dunihim imra'atayn tazudan qala ma khatbukuma qalat la nasqi hatta yusdira ar-ri'a'u wa abuna shaykhun kabir. Nalibu ya fikia maji ya Madyan, alikuta umati wa watu wananyweshe wanyama wao, na akakuta karibu yao wanawake wawili wanawazuia. Akasema, mna nini? Wakasema, hatuniweshi sisi mpaka watu waniweshi wanyama wao, na baba yetu ni mzee sana. Na kutoka kwa Jabir radhiallahu anhu anasema, mtu mmoja alisema, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu mtukufu, hakika mimi nina mali na watoto na baba yangu anataka kuivamia mali yangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wewe pamoja na mali yako ni mali ya baba yako. Na sisi tuna riwaza njema kwa Bi Fatuma radhiallahu anha katika mapenzi yake na heshima yake, na kuwa kwake mpole na baba yake mtume wa Mwenyezi Mungu mtukufu sallallahu alaihi wasallam. Sayyida Fatima alikuwa na mtume sallallahu alaihi wasallam anapoingia pale alipo, alikuwa Bi Fatuma akininyuka alipokaa, akambusu na akamkalisha baba yake pale alipokuwa ameketi yeye, kwa ajili ya kuwa mpole kwa baba yake na kwa furaha aliyonayo, na pia kwa ajili ya kumpa cheo chake sallallahu alaihi wasallam. Uislamu vilevile umetuamrisha tuwaniwekee wazazi wawili na tusiwauzi. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, imma yablughanna indaka alkibra ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma waqul lahuma qawlan karima. Umoja wao akifikia uzee naye yuko kwako au wote wawili, basi usimwambie hata wala usiwakemee, nasema nao kwa msemo wa heshima. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu mtukufu amemkataza mwanadamu kusema hata neno dogo mno linaloshirika, kukemea hata kama ingekuwa kuna neno dogo kuliko neno basi Mwenyezi Mungu angelilizuia na kulikataza lisisemwe. Kwa hivyo ni bora kwa mtu kutosababisha mauzi kwa wazazi wawili. Na Uislamu imehusia kuwatendea vema wazazi wawili na kuwa nao kwa wema, hata kama watakuwa kinyume na Uislamu. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilm fala tutuihuma wasahibuhuma fi dunya maarufa. Ni pindi wakikushikilia kunishirikisha na ambayo huna elimu nayo, basi usiwatii, lakini kana kwa wema duniani. Na hivi ndivyo ilivyokuwa kwa bwana wetu Ibrahim alayhi salam katika kumlingania baba yake. Na katika hili anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wadhkur fi lkitabi Ibrahima innahu kana sidiqan nabiya
إذ قال لأبيه يا أبتي لما تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا يا أبتي إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا يا أبتي لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا يا أبتي إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا نمتاجه كتك كتاب إبراهيم حكيكي يا لكم كويلي نبي أليكم وانبيا بابا ياكي ewe baba yangu kwa nini unaabudu visivyosikia na visivyoona na visivyovifaa chochote ewe baba yangu usimwabudu shetani hakika shetani ni mwenye kumuasi mwingi wa rehema ewe baba yangu hakika mimi naogopa isikupate adhabu inayotoka kwa mwingi wa rehema ukaja kuwa mweniziwe shetani Hakika wema kwa wazazi wawili una athari nyingi na una faida kubwa na fadhila nzuri anazozipata mja duniani na akhera. Miongoni mwa faida hizo ni sababu ya kupata radhi za Mola wako. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, radhi za Mwenyezi Mungu kiko katika radhi za wazazi wawili. Na hasira za Mwenyezi Mungu ziko katika kuwakasirika wazazi wawili. Na miongoni mwa matunda hayo ni kwamba hii ni sababu ya kuondoshewa magumu na mazito. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutajia kisa cha watu watatu ambao mvua ilipelekea wakimbilie pangoni kwenye jabali na jiwe kubwa likaangukia kwenye mlango wa pango hilo na likauzipa. Hadi mwisho wa hadithi hii. Kwa hiyo wema wake kwa wazazi wake ukawa ndiyo sababu ya kuondoshewa uzito na kuokoka kwake. Na miongoni mwa matunda yake ni kwamba kuwatendea wema wazazi wake ni kuwafanya watoto wake wamtendee yeye wema. Kwani walipo hutokana na kazi iliyofanywa na Mwenyezi Mungu mtukufu alimzawadia bwana wetu Ibrahim alayhi salam kwa tabia zake njema kwa baba yake na kwa kumlingania kwake na kumtendea wema akaja kutendewa wema na mwanawe Ismail alayhi salam na Qur'ani imetutajia hayo katika moja ya sura ya juu ya utiifu na wema kwa baba anasema Mwenyezi Mungu mtukufu فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت فعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين بس ألي بفكية مكهام يا كويندا ناكرودي بموجة ناية ألي موانبيا إيو مانانجو حكيكا ميمي نميونا وسنجزيني كوا نينا كوشينجا بس أنجاليا ويوي ووناجي أكسيما إيو بابا يانجو Tenda wanavyo mrishwa, utanikuta mimi, inshallah katika wanao subiri. Ndugu zangu wa Islamu, kuwatendea wema wazazi wawili, bia kuna matunda yake hapa hapa duniani. Kwani huwa sababu ya kuleta furaha kwa wa Islamu na kesho akhira huwa sababu ya kuingizwa piponi. Mtu moja alimjia mtume sallallahu alaihi wasallam, akimuomba izini ya kuenda kuenda jihadi mtume sallallahu alaihi wasallam akasema je wewe una mama akasema ndio mtume akamwambia basi endelea kuwa naye karibu kwani bebu iko miguuni mwake na anasema mtume sallallahu alaihi wasallam mzazi ni mlango wa kati katika milango ya peponi ukikuta basi ukitaka basi ulinde mlango huu au upoteze Na baada ya hayo, ninaisema kauli yangu hii, na ninamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu, anisamehe mimi na akusameheni nini. Sifa zote njema ni zake Mwenyezi Mungu mtukufu, mola wa viumbe vyote, na ninashuhudia kuwa kuna Mungu mwingine anayestahiki kuabudiwa kwa haki, sipokuwa Mwenyezi Mungu, asina mshirika yoyote, na ninashuhudia kwamba Bwana wetu Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ewe Mola wetu msalie mrehemu na umbariki mtume wetu na jamaa zake na masahaba wake wote na kila mwenye kuwafuata kwa wema mpaka siku ya malipo. Ndugu zangu wa Islamu, Uislamu umehusia juu ya wazazi wawili na ukahusia pia kuhusu ndugu, nao ni wale ambao mtu ana mfungamano nao kiundugu na akawawekea haki zao. Kama ulivyohusia juu ya wazazi wawili, Uislamu umehusia pia juu ya ndugu, na ndugu ni wale ambao mtu anakaribiana nao kiundugu, na Mwenyezi Mungu amewawekea haki zao. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa ulu larhami baadhum aula bibaadhin fi kitabi llah, na jamaa wa nasaba wanastakiana wenyewe kwa wenyewe zaidi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu ameumba viumbe na alipomaliza kuviumba kizazi kilisimama na kikasema, hii ni nafasi ya kisimama cha anayejikinga kwako kutokana na kuukata ndugu. Akasema, ndio, je, wewe huriziki mimi nikakuunganisha na aliyekuunga wewe na nikamkata aliyekukata wewe? Kizazi kikasema ndio. Akasema Mwenyezi Mungu tukufu, basi nimekupa jambo hilo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mkipenda isomeni aya hii, fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ard wa tuqattu arhamakum ulaika alladhina la'anahum Allah fa asammahum wa a'ma absarahum. Basi yanayotarajiwa kwenu mkitawala ndio mfanye ufisadi katika nchi amwatupe ndugu zenu, hao ndio Mwenyezi Mungu aliyowalaani na akawatia uziwi na akawapofua macho yao. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, mimi ni Mwenyezi Mungu na mimi ni Rahmani, nimekiumba kizazi na kikakipa jina kutoka katika majina yangu, na yeyote atakayeunga undugu na mimi nitamuunga yeye, na atakayeukata undugu na mimi nitamkata. Na kuunga undugu kinapatikana kwa kuwatembelea na kuzijua hali zao na kuwasaidia. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sadaka kwa masikini ni sadaka na kwa ndugu ni maradufu. Kuunga ndugu ni sadaka vile vile upatikana kwa kukubali kuliko kwao, na kumtembelea mgonjwa wao na kuhudhuria mazishi yao, na pia kumheshimu mkubwa wao na kumhurumia ndogo wao, na kusalimika na kuwa na nia njema kwa ajili yao na kuombea dua. Mwenyezi Mungu mtukufu amejalia kuunga ndugu kama ni sababu ya baraka katika umri na ongezeko la riziki. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwamba kuunga ndugu ni sababu ya kusamehevu madhambi. Mtu mmoja alimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu mtukufu, hakika mimi nimefanya dhambi kubwa, je, ninaweza kutubu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, je, wewe una mama? Akasema, hapana, sina mama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, je, wewe una mama mdogo? Akasema yule mtu, ndio, ninaye mama mdogo. Mtume akasema, basi mtendee wema. Kwa hivyo kila mtu anapaswa kujihadhari na kukata undugu na asilipe ovu kwa ovu, bali asamehe na alipuuze ovu alitendwa. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu umekataza kuukata undugu na ukatoa ovyo, hali juu ya mwisho wake mbaya duniani na akhera, ambapo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna dhambi mbaya inayomfanya Mwenyezi Mungu mtukufu aharamikishe kutoa
azabu kwa mhusika hapa hapa duniani pamoja na azabu anayomwokea akhera kuliko dhuluma na kukata undugu. Na anasema Mtume صلى الله عليه وسلم haingii peponi mtu mwenye kuukata undugu. Kwa hivyo ametuhimiza tufanye wema kwa wazazi wetu wawili na tuunge undugu na tuwafanyie wema watu wote duniani. Ewe Mola wetu mlezi, tuwafikishe katika kuwatendea wema wazazi wetu na utujaliwe tuwe ni wenye kuunganisha undugu wetu na uwalinde watu wetu na uijalie nchi yetu iwe na amani, utajiri na maisha bora, salama, amani pamoja nchi zote duniani. Na dua yetu ya mwisho ni alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.